Mahusiano kati yako na mamako ama ancestors wa kutoka kwa mama yako. Nimefika kwa nyumba ya 10. So kama uko na moon sign in Capricorn, naomba utulie na usikize vizuri. So ikiwa uko na moon sign in Aries, Taurus, hizo sign zingine unaweza kufuatilizia video za chini. So moon sign yako inasimamia nini? Moon sign yako inasimamia mtu wako wa ndani, inasimamia hisia zako, inasimamia tabia zako za ndani, inasimamia karma yako ama laana yako, baraka yako, vipawa vya rohoni, nguvu zako, inasimamia ancestor wa kina mama, inasimamia memory zako, fikira zako za ndani, past life yako, moods zako, vitu vinavyoleta utulivu kwako. So leo hii naenda kuongelelea all about moon sign yako ikiwa in Capricorn, na naenda kuongelea in the negative na pia in the positive. In the negative namaanisha maybe umelelewa na mama ambaye hajapata kupona. In the positive namaanisha umelelewa na mama ambaye amepona. So in the negative ina maana maybe moon sign yako iko in conjunction na Saturn, Mars ama Pluto. Aya, hiyo ni in the negative. In the positive itakuwa in conjunction na Venus, Jupiter ama iko in 5 degree. So ikiwa in 29 degree jua iko in the negative. Ikiwa in 5 degree ama 0 degree chini huko jua iko in the positive. So ikiwa uko na moon in Capricorn, wewe ulelewa na mama ambaye alikuwa na mamlaka fulani. Sasa hao ni watu ambao ulelewa na single mom. Unapata baba, kuwa na baba kwenye hiyo familia ilikuwa ni ngumu. Ama baba kama alikuwepo, mama ndiye alikuwa kusema. Mama alikuwa kama bosi hivi. Mama alikuwa ni workaholic, hananga muda na watoto. Hana muda. Yeye kila wakati ni fedha. Anatafuta do. Very very workaholic. Very strict. Hapo mlikuwa mnakaa kama wanajeshi, kama moon in Aries. Mnakaa kama wanajeshi. Mbio kila wakati. Akikomanda amesema na ndio hivyo. Fanya hivi, enda huko. Yani unapata watu wapatagi muda hata wa kujisikiza. Ni watu ambao wanajua time ya kujisikiza ni kazi. Wamefanywa watumwa wa kazi yao. Mama hakuwahi kuwa na muda na wao. Wakati mama kuna muda na wao, akikuja ni mbona nyumba haijaoshwa? Mbona haijafanya? Yani yeye mama ni kula. Yani hiyo nyumba ilikuwa inakaa kama boss. Boss ndiye ameingia. Yani kila parent akiingia pale kila mtu ako chi. Unaweza pata pia hawa ni watu ambao maybe walianza kuwa wazazi wakiwa wadogo. Walianza kuchukua majukumu yao wakiwa wadogo. Maybe mama alikuwa very workaholic, so yeye ndiye analea ndugu zao wadogo hao. So unapata ni mtu ambaye hakukaa na hiyo, ako na hiyo child trauma, hiyo utotoni hakuweza kupitia hiyo nini ya utoto. Unaweza pata hawa ni watu ambao waliishi kufanyishwa kazi. Ama walikaa most moon in Capricorn, unapataga wako na matatizo sana na baba zao. Unapata pia wako na matatizo sana na mabosi wao. Akienda mahali kuna kontroliwa atakagi, kwa sababu amekontroliwa tokea utotoni. Hawa ni watu ambao ndio mamako atakuthamini ufanye kazi mpaka umesifagia, umefanya, ndiye aseme yes mwanangu umefanya kitu ya maana. So unapata hawa ni watu ambao achievement kwao ndio inafanya yani mtu huyu anaonaga ako sawa. Unapata hawa ni watu ambao hata kudili na boss figure, mtu yote ina authority wao, kuna mashaka sana nao, kwa sababu amelelewa na mama ambao kila saa amekuwa ni on toes, vita. Ukifanya mchezo mangumi, mama ana control, mama ana manipulate, mama ana dhulumu, mama ananyanyasa. Mama ndio yani hata ndoa kwa hawa watu unaweza pata ni single mom ndiye amemlea. Ndoa watu wenye wanakuwa na moon in Capricorn, ndoa kupata wao ni ngumu sana, maana wanakuanga konki. Hawajui kutoa hiyo hasira zao. Wao wananyamazaga tu, kwa sababu akianza kuongea hata anaweza kupayuka, hata sijui akafanya nini, kwa sababu Na ikiwa in the positive utapata ni mtu ambaye amelelewa na mama ambaye ako very stable. Unapata ni mama ambaye ako very consistent kwa kitu, amemfundisha jinsi ya work hard akiwa ni mdogo. Ni mama ambaye amemfundisha jinsi ya kuwa na msingi, kuwa na msimamo. Unapata ni mama ambaye amekufundisha kuvumilia, kuwa na self discipline, kuwa na thamani yako, kufanya kazi sana. Ni mama ambaye amekufundisha jinsi ya kuface dunia kwa njia ya in the practical, vitu kama hivyo. Ni mama ambaye amekufundisha yani kama mwalimu tu tuseme. So unapata ni mama ambaye unakuja kutengeneza urafiki baadaye. Baadaye anakuja kuwa rafiki yako mkubwa wakati unakuwa mtu mzima, unasema kumbe mamangu alikuwa ananifundisha hii. Lakini in the negative utapata mama mwenye hata hutaki kumuona tena. Hutaki kuonana na mama yako tena. Kwanza hata ukianza unaona tu kama anakusumbua, kwa sababu amekutatiza mama huyu. Haya, hawa ni watu ambao wanabeba nguvu gani? Alchemist ni watu ambao wanabadilisha maumivu iingie katika nguvu. Ni watu ambao wamebeba hekima. Wana nguvu. Hao wakikaa mahali pale kuna matatizo, mateso, sijui nini. Akiingia mahali kuna watu wanateseka sana, unapata tu watu yani kuna kuja nguvu ya mabadiliko.
watu wanapona. In short, anabadilisha maumivu, inaingia kwa hekima. Yani maumivu yako, your pain turns to strength. Kuliko kwanza kusema nimeishiwa, unatafuta idea ya kwanza kufanya kitu cha kufanya. Hawa ni watu ambao hawananga muda wa kulia eti sijui nitalia, sijui nifanye nini. No, hawa kitatizo wao wanatulia tu. Wanaingia wanatulia mahali, wana calm, wananyamaza, alafu akitoka pale ashajipanga, ashajua anafanya nini next. Hawa ni watu ambao unapata ni old soul. Watu ambao wanaelewa karma vile inavyoenda. Watu wanajua nikifanya hivi hii itatokea na nitabeba mizigo yangu. Huyu hata ukamroga, ni unajiroga wewe mwenyewe, kwa sababu ni watu ambao wanajua maumivu ni nini. Wanajua kuendure maumivu, wanavumilia. Sasa ni watu ambao katika ancestral line yao, kwa wao kupona lazima wajifundishe kuvunja hiyo kutojisimamia kihisia. Kutojisimamia kihisia, maana sasa wamefanywa kama mama katika ukoo wakiwa wadogo. Hawa ndio kama kansa huko, wanaanza kujitegemea wakiwa wadogo, na most mumsa inaona wengi wao huku chini naona wameanza kujitegemea sana wakiwa wadogo. So unapata karma ambayo iko katika hii jamii ni kuachilia kucontrol, kwa sababu wajapona. Unapata wana control kila mtu, wanataka kucontrol mazingira yote. Unapata mtu ana very controlling, lakini yeye mwenyewe hawezi controliwa. Unapata ni mtu ambaye kukua vulnerable kwake ni ngumu, afadhali akupige ama kutatize vitu kama hivyo. Hawa ni watu ambao kuachilia vitu vya kale ni ngumu. Yaani hasira, akishajaza hasira ndani, ndugu yangu, utalia, utaomba msamaha mpaka na vitabu vyote vya rohoni hakuna. Hawezi kukusamea. Haya, baraka zao ambazo waliachiwa na ancestors wao ni nguvu ya uvumilivu na pia uwezo wa kusurvive hata mahali kuko na matatizo, hata mahali kuna changamoto. Pia wako na ulinzi kutoka kwa hiyo sayari yao ya Saturn ama Zohali. Ni watu ambao ukimfanyia mabaya anakukufanyikia. Hawa usicheze nao. Ukiwa na moon in Capricorn, mtu akikufanyia mabaya anamregelea. Ni watu ambao wako na long term vision. Akikaa hivi anajua mimi nikifika 29, 28, 27, sijui 26, sijui ngapi, lazima niwe nimefanya ABCD. Ikifika tarehe 20 na ngapi, lazima nikuwe nimefanya ABCD. So abilities zao ni watu ambao wamebeba uongozi. Ni watu ambao wanaweza kusolve problems zozote, matatizo yote wanasolve. Alafu ni watu ambao wako na uwezo mkubwa wa kusimamia majukumu ya anybody, kwa sababu ni watu ambao wako very workaholic na very determined na very motivated. So ikiwa unahitaji kujua ama kufahamu, maana unaweza kuwa na moon maybe in Capricorn na pia kuna sayari zingine pale, ama moon in Capricorn but in the first house ama in the second house. Ukitaka kujua zaidi inamaanisha nini, unataka kuelewa astrolojia vizuri, unaweza kunitafuta. Nitaweka link ya TikTok page yangu kwa description box below. Unaweza kunitafuta pale, utapata nambari yangu ya WhatsApp pale na malipo ambao wanalipisha. Ukinitafuta WhatsApp naweza kukusaidia. Na kama content yangu na resonate na wewe, unaweza kulike, kushare, kusubscribe na pia kucomment. I hope umenielewa vyema.